James Diese. Hey. Rada. Wapua. Cheki. Hey. Ukipata unachukua, nikipata nachukua saa. Hey. Aya. Nikuulize President Dubai ni nani? Alipata. Yako. The President of Kenya, man. President of Kenya. Si William Samoei Ruto, si nimepata. Nimepata bana. Aya, niulize yako saa bro. Nikuulize. Hey. Aya. Nani alichapanga Raila kidance kwa ba? Huyo mse. Salikuwa ni baba je? Hakuna. Hadi umjui, wewe niambia yako ya mwisho bro. Who is the fourth president of Kenya? Fourth, si ni huru, si nimepata ba? Ah, bado unatiza fourth, wewe kwenda huko. Unatiza fourth.